Haujambo mpenzi mtazamaji unayefuatilia kazi zangu za fasihi ya Kiingereza pamoja na Kiingereza. Kwa majina naitwa teacher Kaligo Dotto Njige, the teacher of literature in English from Africa, Tanzania, Shinyanga, Nindo ya Busaru Mwajiji ndo nilikozaliwa. Mpenzi mtazamaji, napenda kukutaarifu kwamba nishamaliza kazi ya uchambuzi vitabu vyote katika somo la English language pamoja na literature in English. Sasa nimerudi upande mwingine wa pili katika masuala ya kusolve mitihani mbalimbali. Yaani sasa naanza kazi sio muda mrefu, naanza kutuma kazi ya kufanya mitihani mbalimbali katika somo la English language pamoja na literature in English. Ukiangalia upande wa English language pamoja na literature in English, vitabu vyote nimeshamaliza kuvichambua. Unaweza kunifuatilia katika akaunti yangu ya YouTube inayoitwa Teacher Kaligo Dotto Njige. Asante sana kwa mpenzi msikilizaji kufuatilia kazi zangu hususan katika somo la English language pamoja na literature in English. Na hii kazi ya uchambuzi nimeanza nayo toka mwaka 2017 hadi sasa. Kwa hiyo napenda nikutaarifu kwamba msubirie kazi yangu ya uchambuzi, sio muda mrefu nitaweza kuendelea. Asante sana. Asante.